karibu sana mtazamaji. Usikose kuangalia show kali ndani ya Azam TV. Zuri ya mwanamke si urembo. Macho yangu mtazame, mtazame yule, na mwamini sana. Kwenye filamu. Ameme! Acha Lucy samoyaye na upe mtazame. Bravo! Mpaka stejini, Mziki Mtam TV show, unaburudika, unaelimika. Hii ndio show yetu sasa. Mambo vipi, mimi naitwa Malaika, napenda kuangalia Muziki Mtam kupitia hapa hapa Azam TV. My Martha Wajase. Usikose kuangalia Mziki Mtam TV show hapa Azam 2. Ama vipi.